Huu ni mtu ambao unaitwa Ithekethe. Ni karibu na nyumbani kwangu. Siku ya Jumatatu ilikuwa ni tarehe 6. Kwa usiku kulikuwa na mvua kubwa sana pande hii, na mto ukapata kufurika. Kunao watu ambao walikuwa wanatoka pande ya Kabati wakielekea makwao pande wa Kitamwiki na huku Kaluni. Kwa bahati mbaya hiyo siku kama mwendo wa saa 3 saa 4, kuna mzee mmoja wa hapa Kaluni ambaye anaitwa Mutuko wajaribu kuvuka mto kuelekea nyumbani, na akazobwa na maji, na tangu hiyo siku hatujampata. Kijana mwingine kama mwendo wa saa 7 saa 8 wa kutoka upande wa Kitamwiki, pia naye alikuwa anatoka upande wa Kabati akielekea nyumbani, akaingia ndani ya mto kuvuka, na huyo alikuwa anaendesha pikipiki yake. Nayo pia akazobwa na tukampoteza. Kwa bahati nzuri mwili wake ulipatikana the following day on Tuesday hapa karibu tu. Ule mwili ambao hujapatikana ni wa Mutuku, lakini nguo zake zilipatikana hapa tu karibu na mahali tumesimama. Na nataka kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana wakaaji wa eneo hili, kwa sababu wameacha kazi zao kwa hiyo siku zote kuanzia Tuesday. Wamekuwa kwa huu mto, wametembea mpaka karibu na huko chini kabisa, wakiendelea kutafuta mwili, na bado hawajachoka, na wamenihakikishia hawatachoka. Wataendelea na kutafuta mwili mpaka upate. Nichukue nafasi hii pia niwashukuru sana tena sana idara ya Red Cross ambao wamekuwa nasi tangu hiyo siku, na pia serikali ya kaunti ya Kitui ambao tuna mwakilishi wao hapa, na amekuwa akiongoza hiyo timu ya kutoka kwa serikali na pia watu wa Red Cross katika hafla ya kutafuta mwili wa Mutuku. Sasa mimi leo kama hata sio kama senator, kama mtoto wa eneo hili, nimezaliwa hapa, huko ni nyumbani. Nakuja kushirikiana na watu wetu kutafuta mwili wa mtu wetu. Tangu asubuhi tumekuwa tukichimba kwa mchanga, tukitumia generator kupump maji ambao yamekusanyika, tukiendelea tu na kumtumainia Mwenyezi Mungu ya kwamba angalau utampata Mutuku, ili tuweze kuwa na shughuli za kupanga kupumzisha mwili wake. Kwa yangu ni kushukuru watu wa eneo hili ambao ni watu wetu, wazazi wangu, my brothers and my sisters, kwa ile kujitolea wamejitolea, na niwahimize tu waendelee na huo moyo, tuendelee kutafuta huu mwili mpaka tuupate. Na pia niendelee na kuhimiza watu wetu kwa heshima zote, tukikuja tufike kwa mto na tupate kuna maji, haijalishi unaenda wapi, haijalishi unaenda kufanya nini, tafadhali usijaribu kuvuka mto kama mto uko na maji. Na useme maji ni machache, hapana. Huwezi ukajua, maybe maji ni machache, lakini amebeba kijiti hapo huko chini, a log ambayo inaweza kukuchapa ukaanguka na ukaenda na maji. Maji tafadhali, kama mtu uko na maji imepitisha futi 1, please, wewe ile shughuli ambao unaenda, wacha ichelewe, wacha hata usiende. Kaa pande ile nyingine ya mto, maji yapite, alafu utavuka. Ya mwisho, katika hii daraja kila wakati sasa hivi unapata maafa, ndio tunaanza kusema turekebishe mambo. Mimi ningeomba tu kwa heshima zote, na kwa sababu wakilishi wa county government wako hapa na wenyewe wamejionea hii drift, kama itawezekana maybe ifanywe pana kidogo tu
na iweke rails kando, nasaidia kidogo. Na tuseme hao watu wameona sasa kukuwa na hizo, hapana. Hataki kwanza kujipatia vijisababu, hapana. Ni kusema tu tufanye yale ambayo yanastahili kufanywa kabla maafa hayajatokea.